kuona kwamba uchumi ya nchi yetu inapanuka kwa zaidi ya 10%. Economy grows at more double digits. Ili Kenya iweze kutoka kwa ligi ya nchi fukara iende katika ligi ya nchi ambazo zimeendelea zaidi. Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio mpango ambao sisi tuko naye kama chama cha ODM. Mambo ya ugatuzi ni mambo ambayo itawezesha sisi kuharakisha maendeleo. Mambo ya barabara ambayo mnalilia hapa, pesa itatoka Nairobi, itakuja Kakamega kutengeneza mabarabara haya. Sawa sawa? Mambo ya maji. Hapa nyinyi ni wakulima wengi zaidi. Mambo ya ukulima. Mpango ya stima. Haya yote, mpango ya elimu. Mpango ya matibabu, yote itakuwa chini ya usimamizi ya serikali ya jimbo ya Kakamega na ikiongozwa na gavana. Projo ingine ambayo inaenezwa zaidi ati ODM haitaki machief na sister chief na madio na DC ata watafutiliwa mbali. Hapana. Katiba imesema ati hiyo kitaita provincial administration itakuwa restructured to make it compliant with the devolved system of government. ODM hataki kufuta machifu. Machifu wasiwe na wasiwasi, wasitetemeke ati yo watapelekwa nyumbani. Hapana, kazi yao itakuweko, lakini watakuwa wanafanya chini ya serikali ya jimbo, yani chini ya serikali ya gavana. Sisi hatutaki kufuta mtu yoyote kazi. DC atakuweko, DO atakuweko, chief atakuweko, assistant chief atakuweko. Sawa sawa? Sawa sawa? Lakini tunalainisha utawala, na wale wengine wanaogopa tu, manake wamezoea mambo yale mengine, wazoelea ya kunyonga, ya kichinja haviwezi. Na hata kwa kichinyinya kwamba uteuzi yani nomination ya makandidati itafanyiwa kwa njia ya uwazi, ya haki na ukweli. Na yule ambaye wananchi wanataka ndiye atapeba bendera ya chama chetu ya ODM. Na yule ambaye hata pata hiyo tikiti, kazi viko mingi. Manake ODM itaunda serikali, watakuwa ndani. Kwa hivyo hata wewe kama hujapewa tikiti, usikate tamaa. Sawa sawa? Sisi tunataka kuendelea, manake ODM inataka kukomboa nchi yetu.